Amuna muna yokitikali ya. Apolora dote u, esinyela dote u, arokela ina omaje. Ila kote na libimo kilije kuma na nilo, damu wa kote na amberi kiyoko boto na amo. Aberu na idote, ekilo ekilo idote. Ari kono ya ima, ebe nite konite, aichana kimi, ato yomina kenemu. Konya beru, aire kilo ila wa. Ekono kwa amo, nipolo arete, ominite. Sekono kere sicho, itos, iloseta waya sango. Ara yon ango. Na are ke laro, nepo niso madono neteki. Kele kui. Iwe pere, ijuda, ijuda. Mwale koko mune jaito, mambo ye mwale ya nge sapaki ni daireti. Kyo yo mwale kwa sa itambala, nima kwa koko kwa nge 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 kwa